nikapiga nduru nikakuja nikawauliza ni nini wababigia nduru ni mtu yako kwa simo kwa manji nikaangalia nikaona mtu yako kwa manji na mimi nikaendelea kupiga nduru watu wakuja wakaangalia wakapigia subscribe wetu simu wakakuja akaangalia akapiga simu kwa huko kwa serikali na kuna usaidizi hata sahi na ni saa 7 inaelekea ama ni saa 5 sijui tunauliza tutafanya kazi saa ngapi na mtu yako kwa simu ama tupewe ruhusa tuingie tumutoe tumupeleke kwa mosale ukiwa tuna serikali ya kutusaidia hatari iko hapa kwa maji watoto wakikunja waweza kuanguka kwa maji hata ng'ombe na mbuzi ni mchanga ilitolewa hapa tukaambiwa imepewana kwa barabara ambayo inaendelea kujengwa kutoka Chuka Town hadi Marembo tuliambiwa contractor ndiye amepewa hii mchanga kwa hivyo tukaambiwa ile agreement ipo hata kama wametumia ni kwamba watachukua hatua ya kuweka fence kwa hili ndimbwi na hadi saa hii miaka mitatu baadaye hatujaona hata hatua moja ambayo inaweza tunaweza sema ya kwamba kuna fencing inaendelea ama kuna dalili zozote ya kwamba mahali hapa patakuwa fenced. Kwa hivyo sisi kilio chetu kwa vile mikasa imeanzia kutokea hapa mikasa ambayo istahili tunaomba serikali ndio inashughulikia polisi zingine hata sisi ni wananchi kama wa kaunti zingine tunaomba tu watusaidie watutengenezee hii manji kwa waifanyie strong fencing